na mazingira magumu ya kufanya kazi labda kutokana na zile kodi wanazolipa na kufungwa kwa yale makampuni wafanyikazi wengi wamepoteza ajira. Anawasili. Kwa hiyo Frank anaingia mama wa taifa bibie Margaret Kenyatta, ishara tosha kwamba Wakenya wamefurahi ajabu kumuona katika siku hii ya leo. Kwa hiyo Frank akiingia yeye ni ishara tosha kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaingia punde, na swali hilo la ajira na makampuni kufungwa nafikiri litaendana na yeye kunyosha mkono wa kuunganisha taifa la Kenya. Barabara kabisa. Basi tunafika katika kilele cha sherehe hizi ambapo sasa amefika amewasili mama wa taifa Margaret Kenyatta akishangiliwa pale kwa shangwe na hoihoi na mashabiki wa chama cha Jubilee ama wa Kenya ambao wamewasili katika uwanja huu. Hivyo basi ningependa tu nikupe fursa hii ili ujione yale ambayo yanaendelea katika uwanja huu. Anawasili tu, endelee kusimama tafadhali kumpokea rais wa taifa letu la Kenya, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya.